Ahlan, ahlan, wasahlan, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, waruninga KUTV. Karibu tena siku ya leo katika kipindi chetu cha Kiswahili, awamu ya pili, tukirejelea ushahiri. Mimi ni mwalimu wenu Alex Otunga, mwalimu katika shule ya upili ya Riruta Central katika jimbo dogo la Dagoretti, kaunti ya Nairobi, katika jiji kuu la Kenya. Karibu leo hii tuweze kuangazia ushairi, sehemu ambayo inatahiniwa chini ya karatasi ya 102 mkwaju 3 fasihi andishi. Hii ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwa mwanafunzi yote yule ambaye ni mwanafunzi mtahiniwa, ambaye anapania kupata alama za kuridhisha ama alama ambazo zitamwezesha kupata grade nzuri. Kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba sehemu hii inarejelewa ipasavyo. Sehemu ya ushairi ni mojawapo ya sehemu ambazo hutainiwa katika karatasi ya tatu jinsi ambavyo nilivyoeleza. Sehemu zingine zikiwa ni pamoja na riwaya, tamthilia, fasihi simulizi, hadithi fupi, kisha mwisho tunazungumzia ushairi. Kwa hivyo nitakuwa na vitengo viwili ambavyo nitarejelea. Kitengo cha kwanza ama awamu ya kwanza, nitajaribu kufafanua mambo muhimu kurejelea ushairi, kisha nitarejelea yale maswali tarajiwa au maswali ambayo hutainiwa katika sehemu hii wakati wa mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo tutaanza kwanza kutoa maelezo ambayo yanarejelea maana ya shairi. Kwa hivyo utapata kwamba ushairi huwa taaluma ambayo huwasilisha ujumbe kwa kutumia lugha ya mkato na ya kipekee kuhusu jambo fulani. Kwa hivyo sanaa ambayo taaluma au vile vile sanaa ambayo huwasilisha ujumbe kwa kutumia lugha ya mkato na ya kipekee kuhusu jambo fulani. Kwa hivyo utapata kwamba lugha ya ushairi huwa ni lugha ya kipekee. Lugha ambayo inatumika katika ushairi huwa lugha ya kipekee. Ni lugha ambayo sio lugha ya kawaida. Na ndio maana utapata mwanafunzi au mtahiniwa anaulizwa swali kwa kurejelea shairi ambalo ameweza kulisoma, aweze kuandika ubeti fulani katika lugha nadhari au katika lugha nyingine ambayo watu wanatumia lugha tutumbi kumaanisha
asitumie lugha ya ushairi. Msamiati ambao saa utawala katika matumizi ya kimatumizi wa kurejelea shairi, kuna msamiati kama vile malenga. Kuna malenga, kuna manju, kuna diwani. Kwa hivyo tunapozungumzia malenga, malenga ni mtunzi wa mashairi. Malenga ni mtunzi wa mashairi kama vile Nduko Pondo, anajulikana kama malenga wa Ghuba. Kuna malenga wa Ziwa Kuu, miongoni mwa watunzi wengine ambao ni watunzi tajika. Tunaporejelea manju, manju ni yule ambaye anakariri shairi ama anaghani shairi. Yeye huitwa manju. Kwa mfano, iwapo shairi limeweza kuandikwa na Nduku Okello. Niko hewani kweli? Iwapo simski. Naam. Iwapo shairi limeweza kuandikwa na Nduku Okello wa KUTV, kisha likasomwa ama likakaririwa ama likaimbwa naye Mwalimu Otunga, basi Okello ni malenga wa KU naye Mwalimu Otunga ni manju. Kwa hivyo nataka niingie katika awamu nyingine ambayo inajaribu kurejelea makundi ya mashairi. Makundi haya ni mawili. Kundi la kwanza ni mashairi huru, ba mashairi ya arudhi. Tuanze kwa kuangazia mashairi ya arudhi. Mashairi ya arudhi. Mashairi haya ni mashairi ambayo kwayo yanazingatia ama yalitungwa kwa kuzingatia na kurejelea kaida au kanuni za utunzi. Yametungwa kwa kuzingatia kanuni au kaida za utunzi. Kaida za utunzi. Mashairi haya utapata kwamba yamezingatia utaratibu fulani. Kuna mpangilio wa vina, kuna mpangilio wa mizani, kuna mpangilio wa migao na kadhalika. Hasa tunaporejelea shairi la kawaida ambalo kwangu hulitumia kama kigezo, kwamba shairi la kawaida lile ambalo lina mishororo minne, lina mizani 16, kisha lina migawa miwili, kwa sababu ni shairi ambalo hupatikana mara kwa mara. Kisha kuna mashairi huru. Mashairi haya kwayo yametungwa pasi au bila kuzingatia kanuni au kaida za utunzi. Na ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba haya ni mashairi ya kimapinduzi, kwa sababu yanapindua kanuni, hayazingatii wala kufuata kanuni ambazo zinastahili kufuatwa unaporejelea mashairi ya arudhi. Kisha shairi, kuna misamiati ambayo ni muhimu kwa mwanafunzi au mtahiniwa yoyote yule aelewe kabla
ya kuweza kujibu swali lolote la ushairi. Kwa sababu bila kuelewa misamiati hii itakuwa ni vigumu sana kwa mwanafunzi au mtahiniwa kuweza kuelewa maswali ambayo yataulizwa. Yale ambayo najaribu kurejelea ni pamoja na misamiati ya kawaida. Kwamba ni muhimu mwanafunzi aweze kuelewa msamiati kama vile tunazungumzia mizani. Bali na mizani kuna vina, bali na vina kuna ubeti, wingi kuna beti, vile vile tunazungumzia mstari. Hapa mstari utapata kwamba chini ya mstari tutapata kuna mshororo na kuna mshata. Vile vile kuna mgao, mgao au kipande. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa mwanafunzi kuweza kuelewa msamiati hii. Kwa mfano tunapozungumzia, nianze na mstari. Mstari, nianze na mstari ni jumla ya maneno yaliyowekwa pamoja na kubeba ujumbe. Katika ushairi tunasema ni mstari, lakini katika lugha ya kawaida huenda tukasema ni sentensi. Kwa hivyo mstari huu huenda uwe unajitosheleza au ukose kujitosheleza. Iwapo mstari huu unajitosheleza, basi utaitwa mshororo. Na iwapo haujitoshelezi, jambo ambalo najaribu kuzungumzia kujitosheleza, mstari huu uweze kuleta maana ama uweze kubeba ujumbe ambao unaeleweka. Huenda ukapata mstari fulani ukiuangalia, ujumbe haujakamilika. Lakini ukiendelea kusoma shairi, utapata kwamba ujumbe ule umekamilika katika mstari unaofuata. Kwa hivyo utapata kwamba huo ni mstari mshata. Lakini mshororo unajitosheleza, na mshata haujitoshelezi. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi aweze kuelewa hayo. Tunapozungumzia mizani, mizani ni jumla ya mapigo katika mshororo au mstari. Jumla ya mapigo, jumla ya mapigo. Kwa mfano ninaposema siku ya leo wageni wale wote mlofika. Kwa hivyo jumla ya mapigo, mapigo ni sauti. Kwa hivyo si ku ja le o wa ge ni wa le wo te m lo fi ka. Kwa hivyo tunazungumzia jumla ya mapigo katika mstari au mshororo wa shairi. Kisha tunazungumzia vina. Vina ni zile silabi ambazo kwazo hujitokeza. Silabi zinazojitokeza, vina, silabi zinazojitokeza, zinazojitokeza aidha mwishoni mwa kipande, mwishoni mwa kipande, kipande au mgao wa mshororo ama mwishoni mwa mshororo. Kwa hivyo ule mzani ama tamko ambalo linajitokeza mwishoni mwa mgao ni kina cha kati. Lakini ule mzani ama lile tamko ambalo linajitokeza mwishoni mwa mshororo, basi tunasema kwamba ni vina tamati. Kuna vina vya kati ama vina keketo, na kuna vina vya kati ama vina keketo, na kuna vina tamati ama vina vya mwisho. Vina vya mwisho ama vina tamati. Vina vya kati ama vina keketo.
Kisha tunapozungumzia ubeti, ubeti ni umoja wa beti. Ubeti ni umoja wa beti, beti ni wingi. Kwa hivyo tunapoweka mistari pamoja ama tunapoweka mishororo pamoja, tunaunda nini? Ubeti. Lakini tukiweka ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, ubeti wa tatu, ubeti wa nne, basi tunaunda nini? Beti ambazo zinakamilisha shairi. Kwa hivyo mishororo inapowekwa pamoja inaunda nini? Ubeti. Kisha beti ubeti wa kwanza, ubeti wa pili tunapoweka pamoja tunapata nini? Wingi ambazo ni beti. Alafu jambo lingine ambalo nataka nizungumzie ni mgao au kipande. Utapata kwamba mshororo umegawika aidha katika kipande kimoja. Itapokuwa tutazungumzia hayo baadaye, kipande kimoja au vipande viwili au vipande vitatu. Kwa hivyo inategemea na mtunzi wa shairi aliamua kutunga shairi la aina gani. Kwa hivyo kuna lingine ambalo lina mgao moja tu ambalo tutasema ni utenzi. Kuna mengine ambayo yana migao miwili ambapo tunasema kwamba ni shairi la mathnawi. Utapata kwamba kuna mingine na migao mitatu, migao minne. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumzia hayo baadaye. Kwa hivyo mgao ni sehemu ya mshororo. Kwa hivyo ubeti unaweza kuwa na migao miwili ama ubeti unaweza kuwa na migao tatu. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu sana au misamiati muhimu sana kwa mwanafunzi ambaye anataka kufaulu ama kufanya vizuri katika ushairi. Na huwa naimiza wanafunzi kila mara kisema kwamba maswali ya ushairi ni maswali mboga. Maswali ya ushairi ni maswali rahisi. Maswali ambayo mtahina ametupa tu ni ya kuokotwa kwa sababu alama zake ni za bure. Utapata kwamba yale maswali ambayo yanarejelewa ni maswali ambayo yanaeleweka vizuri, bayana, pasi utata wa aina yeyote. Kwa hivyo, naomba tuweze kuzama katika uchambuzi kabla kumalizia kitengo cha pili ambacho kitakuwa na kuzungumzia sehemu nyingine. Nataka tuangazie uchambuzi wa shairi hasa. Katika uchambuzi wa shairi ni muhimu mtahiniwa asome na aelewe shairi. Soma kwa makini, kwa utaratibu na uelewe shairi. Na kwa sababu katika maelezo ya awali nilisema kwamba sanaa, kwamba ushairi ni sanaa ambayo inawasilisha ujumbe kwa kutumia lugha ya mkato ama lugha teule na ya kipekee. Kwa hivyo ina maana ya kwamba lugha ambayo imetumika katika ushairi sio lugha ya kawaida, ni lugha ya kipekee. Hivyo basi ni muhimu mwanafunzi au mtahiniwa asome shairi kwa makini na aelewe. Akishaelewa atajiuliza maswali tatu. Swali la kwanza, shairi linazungumzia nini? Lazima uelewe. Je, linazungumzia masomo? Linazungumzia kilimo? Linazungumzia mapenzi? Linazungumzia siasa? Linazungumzia magonjwa na kadhalika na kadhalika? Pili, ni nani mnenaji, mnenaji ama mzungumzaji? Mnenaji au mzungumzaji? Mzungumzaji katika shairi hilo. Lakini kama kuna mzungumzaji, alafu tatu ajiulize, ni nani mrejelewa? Ni nani? Nani? Munenewa au mzungumziwa ama mrejelewa? Ha,
hayo mambo matatu ni muhimu sana. Ujue shairi linazungumzia nini? Ni nani anazungumza? Na anamzungumzia na nani? Na upo uwezekano pia kujiuliza swali, mandhari ni wapi? Huyu anayezungumza, anazungumza akiwa wapi? Basi kama ni mwalimu, sijui kama atazungumza akiwa jikoni. Kama ni mwanasiasa, sina uhakika iwapo atazungumza akiwa kwenye vilabu au kwenye vileo. Kwa hivyo lazima atakuwa ni mazingira ambayo yanastahili. Kisha, kuna mambo mengine. Anwani ya shairi itatuelekeza tuweze kutambua shairi linazungumzia nini. Anwani ya shairi itatuelekeza kuelewa shairi linazungumzia nini. Anwani, shairi linazungumzia nini. Alafu muktadha. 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 Hapa katika muktadha, tunarejelea mzungumzaji ama mwandishi. Anarejelea mazingira ya yapi ama yepi. Je, ni mazingira ya shuleni? Je, ni mazingira ya hospitali ama hospitalini? Ni mazingira ya sokoni? Na kadhalika. Alafu pia, maudhui. Haya mambo ni muhimu. Umesoma shairi. Umeelewa anwani ya shairi. Unaelewa muktadha. Hapa unajua mtunzi anazungumzia mazingira yapi ama ako wapi. Alafu maudhui. Yaliyomo. Hapa tunazungumzia yaliyomo. Yaliyomo. Hapa tunazungumzia mazingira. Mazingira. Yaliyomo. Wengine wanatumia neno vibaya, wanasema mazingara. Mazingara ni neno ambalo na uhusiano na mambo ya mauzauza au mazingaombwe. Kwa hivyo, wale ambao wana mazoea kutumia mazingara kumaanisha mazingira, tunawaomba wakome kwa sababu wanawapotosha wapenzi wa Kiswahili. Tunastahili kutumia mazingira. Kwa hivyo, tunaporejelea maudhui ni yaliyomo. Mambo muhimu yanayojitokeza, ujumbe ambao shairi limebeba. Iwapo shairi hili ni shairi ambalo linazungumzia mapenzi, ujumbe ambao unajitokeza pale. Iwapo tuseme ni urafiki, baadhi ya maudhui ambayo yanajitokeza pale, kuna kuwajibika kwa sababu unajitolea, hasa kwa wanaume, lakini naomba nisipigwe risasi. Kwa sababu dada akikupigia simu uko wapi, akikuita we utaenda, lakini wewe ukimwambia aje akwambia mimi siwezi fika. Kwa hivyo lazima utaenda. Nauli lazima uweze kutuma. Unatuma alafu simu nayo inazimwa ya rununu. Alafu unaliwa kisha inakuwa ni kana kwamba wewe sasa umepatikana, umeshikwa ukashikamana. Kwa hivyo kuna mapenzi katika huo urafiki, kuna usaliti kwa sababu nauli imetumwa lakini simu inaita ama inaitana lakini haiwezi kupokelewa. Kwa hivyo kuna usaliti wa aina fulani, na tumezungumza wewe umewajibika kutuma nauli. Kwa hivyo maudhui ni yale mambo muhimu ambayo yanajitokeza katika kazi ya ushairi. Kisha mbali na maudhui kuna dhamira, lengo la mwandishi, msukumo wa mwandishi, sababu, kiini, kusudi, nia iliyomfanya mwandishi yule mtunzi wa hilo shairi akatunga shairi hilo. Kwa sababu iwapo ni shairi la mapenzi, sawia na wimbo. Kwa sababu tunapozungumzia shairi aina ya ukawafi ni sawa na wimbo. Dhamira, lengo ni gani? Juzi tarehe 17 isipokuwa jinamizi la corona, nina uhakika Freshley Mwamburi angeliweza kumpokea Stella katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kwa hivyo ukirejelea wimbo huo wa Freshley Mwamburi, Stella alishuka amebeba mtoto mikononi, nyuma yake mchumba wa kifupi futi ine mchapani, nilisikitika ndani ya moyo nikakosa la kufanya.
Na mwanzo ameanza kwa kutuambia nilikuwa mchumba wangu. Tulipenda na kama nyama choma. Alibahatika kwenda ngambo. Chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani kusomea udaktari Stella wangu Nilimpenda Stella jamani nikajitolea kwa roho moja. Nikauza gari langu sababu yake yeye. Nikauza shamba langu sababu yake yeye. Nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye. Ili apate nauli ya ndege na pesa zingine za matumizi huko Japani. Kwa hivyo dhamira ya mwandishi kama huo wimbo wa Freshley Mwamburi tuseme ni shairi sasa. Dhamira ilikuwa ni gani? Juzi nilikuwa nasikia vituo vingi vya redio vikimhoja akijaribu kueleza akisema kwa kweli hayo mambo yalimfika yeye mwenyewe si mtu mwingine alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe kwa hivyo dhamira ni lengo msukumo labda mwandishi alitaka tujifunze jambo fulani labda anajaribu kuzungumzia anapinga ufisadi ama anakemea usaliti katika jamii na mambo kama hayo pia tunazungumzia falsafa. Aha. Falsafa hapa tunazungumzia mtazamo wake na msimamo wa mwandishi. Kuna watu ambao wana falsafa fulani. Yeye msimamo wake ni kupinga jambo fulani. Anapinga ufisadi, anapinga wizi. Kwa hivyo msimamo wa mwandishi ni upi? Anapoandika ama anapotunga shairi hilo alikuwa na msimamo upi? Kwa hivyo labda alikuwa anapinga ufisadi na kadhalika miongoni mwa mambo mengine. Halafu kwa kumalizia tu mambo mengine hiyo sehemu ambayo ni muhimu kuyaelewa kwa sababu yataweza kumsaidia mwanafunzi kuweza kujibu maswali ni fani. Fani katika ushairi. Kwa hivyo hapa tunajaribu kuzungumzia upekee wa kisanaa katika kuwasilisha ujumbe. Upekee wa kisanaa katika kuwasilisha ujumbe katika kazi ya fasihi. Kwa hivyo hapa mtunzi alikuwa na upekee upi? Na ndio maana tutakuwa tunazungumzia mambo kama vile umbo, muundo, mtindo. Hao ni mambo ambayo nitayafafanua baadaye. Umbo, muundo, mtindo, wahusika na matumizi ya lugha. Wahusika na matumizi ya lugha. Naam. Kwa hivyo baadaye tutakuwa tunakuja kurejelea swala la umbo. Kwamba umbo ni jinsi shairi linavyoonekana. Kwa mfano, ukiulizwa leo ulimtazama Mwalimu Otunga katika runinga ya kipekee ya KUTV. Je, ulimuona alikuwa namna gani? Kwa hivyo jinsi kitu kinavyoonekana. Kwa hivyo unapotazama shairi unavyoliona kwa macho yako, uangalie beti, uangalie vina, uangalie mizani, uangalie mishororo na kadhalika. Kwa hivyo umbo la nje, jinsi ambavyo shairi linafanya nini? Jinsi ambavyo shairi linaonekana. Pia tunazungumzia swala la muundo ambalo linazama katika umbo la ndani na nje ambapo kwamba tutaenda zaidi ya kuzungumzia yale ambayo tunayaona tu kisha tuweze hata kurejelea dhamira, tuweze kurejelea maudhui. Tunaporejelea maudhui, tunaporejelea dhamira na kuzama zaidi ya jinsi ambavyo shairi linavyoonekana, tutakuwa tunazungumzia muundo kisha kuna mtindo. Mtindo hapa neno ambalo ninaweza kutumia ni upekee. Kwa sababu kila mtunzi ana mtindo wake. Sawia na wapishi. Pale nyumbani mama anapotayarisha chakula, utapata kwamba kuna aina yake ya uandalizi. Maandalizi yake utapata kwamba
ana viungo ambavyo anajua leo nikivitumia kwa kweli nitaweza kuandaa chakula kitamu ama kizuri zaidi. Kwa hivyo kila mtunzi utapata ya kwamba ana mtindo wake wa kuweza kuwasilisha kazi yake. Kwa hivyo hapa labda tujaribu kuzungumzia msamiati saa kurejelea msamiati wa kikale na vile vile tunazungumzia uhuru, labda uhuru wa mwandishi, msamiati wa kikale, jinsi ambavyo kwa mfano kule ukienda kule Malindi, sisi hapa tumezoea watu wa bara, niko njiani, lakini kwa kuambia ako ndiani, ndia badala ya njia, jinsi ambavyo tunavyojua msamiati wa kale njia. Naam, kwa hivyo upekee wa mtunzi kuweza kupamba kazi yake. Pia tunazungumzia wahusika katika shairi. Wahusika katika shairi hapa tunarejelea nafsi neni na nafsi nenewa. Tuseme iwapo tunazungumzia nafsi neni ambaye ni mfisadi. Kwa hivyo utapata kwamba moja kwa moja tutapata maudhui ya ufisadi. Nafsi neni ambaye ni mwizi, tutapata maudhui ya wizi. Kwa hivyo nafsi neni ambaye ni mwajibikaji, moja kwa moja tutapata maudhui ya uwajibikaji. Kwa hivyo kuna mambo mengine iwapo tunajaribu kuhusisha nafsi neni, nafsi nenewa na mambo ambayo yanajitokeza katika shairi, moja kwa moja ujumbe utaweza kujitokeza pasi tatizo lolote. Kisha matumizi ya lugha, tamadhali za usemi, methali imetumika, mbali na methali kutumika, tashbihi imetumika, mbali na tashbihi kutumika, kuna semi imetumika, kuna lahaja na kadhalika. Kwa hivyo naomba kurejelea sehemu ambazo huwa zinatahiniwa kabla ya kumalizia kwa kuangazia sehemu zingine za ushairi. Kwa hivyo turejelee sehemu tahiniwa au maswali tarajiwa. Lakini kabla ya maswali tarajiwa, kuna aina ya mashairi na bahari za mashairi. Aina hutokana na idadi ya mishororo. Katika kila ubeti. Idadi ya mishororo katika kila ubeti. Aina ya shairi inatokana na idadi ya mishororo katika kila ubeti. Ndiposa tunaposema kwamba shairi lenye mshororo moja katika kila ubeti ni tathmina. Shairi lenye mishororo miwili katika kila ubeti, tathnia. Kuna tathmina. Tathnia. Alafu kuna tathilitha. Kuna taribia. Mishororo moja, mishororo miwili, mishororo tatu, mishororo minne. Takhmisa. Tasdisa. Ingine nasema usaba au tasibia. Ingine nasema unane au selemania. Ingine nasema utisa au naudi. Alafu ingine nasema ukumi mwisho. Kwa hivyo shairi lenye mishororo kumi, ukumi. Mishororo tisa, utisa ama naudi. Mishororo nane, unane ama telemania. Mishororo sita, mishororo saba, kunradhi, usaba ama tasibia. Sita, tasdisa. Tano, takhmisa. Nne, tarbia. Tatu, tathlitha. Ili tathnia, kisha mshororo moja,
tathmina. Kwa hivyo hapa tunazungumzia aina za mashairi. Kisha bahari, bahari hutokana na vigezo vingine. Vingine kama mikondo mbalimbali, kama kuzingatia mikondo mbalimbali. Kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukayarejelea, kwa mfano shairi ambalo linatokana na mgao mmoja. Kwa hivyo tutakuwa tunaainisha mashairi haya, bahari za mashairi, baadaye baada ya kuzungumzia maswali tarajiwa ambayo ni muhimu sana kwa wanafunzi walengwa ambao ni wanafunzi watahiniwa. Swali la kwanza ambalo kwalo upo uwezekano kwamba mwanafunzi ataulizwa ni anwani ya shairi. Anwani ya shairi. Anwani au kichwa cha shairi. Umesoma shairi kisha unaulizwa anwani au kichwa cha shairi. Kwa hivyo mwanafunzi au mtahiniwa akishasoma shairi kisha ameelewa, utapata kwamba aidha shairi hilo lina kituo, aidha lina kituo au kimalizio ama kibwagizo. Iwapo lina kibwagizo, inamaanisha kwamba mshororo wa mwisho katika kila ubeti unarudiwa rudiwa. Kwa hivyo kibwagizo au mkarara ama kiitikio. Lakini iwapo mshororo wa mwisho ama mstari wa mwisho katika kila ubeti haurudiwi rudiwi, basi ni kituo kimalizi, ni kituo kimalizio. Utapata kwamba mshororo wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa, ambacho ni kibwagizo, huwa mwandishi anautumia kusisitiza jambo fulani. Kwa hivyo unaporejelea mshororo huo wa mwisho, huenda ukakuelekeza ama ukakuongoza kuweza kutambua ni nini ambacho mtunzi wa shairi anazungumzia, kwa sababu anasisitiza jambo fulani. Kwa hivyo huenda labda mshororo ni masomo ndio nguzo ya nini? Ya maisha. Kila unaposoma masomo ndio nguzo ya maisha. Kwa hivyo unapata kwamba iwapo utaulizwa anwani, na wanafunzi waepuke akungangana kutumia maneno mengi. Andika tu masomo. Kwa hivyo pale utakuwa umerejelea neno ambalo linabeba ujumbe wote. Shairi lote linazungumzia nini? Vile vile swali lingine ambalo mwanafunzi anaweza kuuliza watahiniwa huulizwa ni dhamira. Dhamira. Kwamba kwa kurejelea shairi ulilosoma, fafanua dhamira tatu za mwandishi. Hapa tumesema awali ya kwamba dhamira ni lengo la mwandishi, msukumo, kiini, sababu, kusudi, nia. Alikuwa na lengo lipi? Iwapo shairi hili linazungumzia ubakaji katika jamii, labda dhamira ya mwandishi ni kuonyesha namna ambavyo jamii imetelekeza nini kwa ubakaji katika jamii, namna ambavyo hakuna sheria. Mwandishi anataka kuonyesha jinsi ambavyo sheria haifuatwi katika nini, katika jamii. Labda mwandishi alidhamiria kutuonyesha ama naangazia nafasi ya mwanamke katika jamii, kwamba mwanamke katika jamii amedunishwa, amedhalalishwa, amedharauliwa, na ndio maana anabakwa. Kwa hivyo mwanafunzi asome shairi aelewe, ajiweke katika nafasi ya mtunzi, ajiulize iwapo shairi hili linazungumzia ubakaji, je, mwandishi anaweza kuwa alikuwa na lengo gani hapa? Aha, alitaka kutuonyesha vile ambavyo sheria haizingatiwi katika nini, katika jamii, na vile vile utelekezaji wa wabakazi katika nini, katika jamii. Shukuru kupata kobo la maji. Vile vile swali lingine ambalo mwanafunzi ataulizwa, mtahiniwa ataulizwa ni maudhui. Na haya ni mambo ambayo tayari tumeyataja yaliyomo. Soma shairi, huenda lina beti tatu, beti nne, beti tano, beti tisa na kadhalika.
upo uwezekano kwamba shairi hili kama linazungumzia masomo, huenda kila ubeti umebeba ujumbe fulani. Kufusoma uelewe, ubeti wa kwanza unazungumzia nini? Ubeti wa pili unazungumzia nini? Ubeti wa tatu unazungumzia nini? Ubeti wa nne unazungumzia nini? Huenda maudhui mbalimbali yakajitokeza katika shairi hilo. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu ambayo yanajitokeza yaliomo. Iwapo utakumbana na mambo kama hayo katika shairi, yapigie mstari kwa sababu yatakuelekeza kwamba linazungumzia masomo. Halafu pale mwalimu anahimiza wanafunzi kusoma kwa bidii. Kwa hivyo kwamba wale ambao watasoma kwa bidii watafaulu katika mitihani yao. Kwa hivyo maudhui ya bidii yanajitokeza. Kwamba wanafunzi wengi ambao mwalimu amefundisha anatueleza, wengi ambao nimefunza wamefaulu. Na ndio maana wengi wamo katika nyanja mbalimbali. Mwalimu anajaribu kuzungumzia nini hapa? Ama katika ubeti huu, mtunzi anazungumzia nini? Uwajibikaji. Wale wanafunzi ambao aliwafunza wamewajibika, waliweza kuwajibika. Walitekeleza ama walifanya waliostahili kuyafanya. Na wakaweza kufaulu katika maisha yao. Swali lingine ambalo pia ni muhimu sana ni swali ambalo huwa linaulizwa toni. Toni ya shairi. Kama sijakosea, asilimia 80 ya wanafunzi watakuambia toni ya juu na toni ya chini. Hakuna toni ya juu na toni ya chini katika ushairi. Tunapozungumzia toni ni hali inayojitokeza. Hali inayojitokeza. Nataka nikupatie mfano, nikariri mashairi mawili ama niimbe nyimbo mbili kisha uniambie toni ambayo inajitokeza. Rejelea tu Freshley Mwamburi. Anaposema Stella alishuka amebeba mtoto mikononi. Nyuma yake mchumba wa kifupi, futi ine mtapani. Nilisikitika ndani ya moyo, nikakosa la kufanya. Alikuwa na furaha. Hali inajitokeza pale. Kuna majuto. Anajuta kwa kutumia hela zake zote. Kuna masikitiko pale. Kwa hivyo hali ambayo inajitokeza. Hakuna furaha. Amekasirika. Kwa sababu alitarajia Stella anaporudi akienda kumleki katika uwanja wa ndege atampokea, lakini anakumbana na ni hau mwenye matege, miguu ya matege amemfuata huko nyuma, mfupi Stella mwenyewe mrefu. Kwa hivyo toni ni hali inayojitokeza, ni toni ya huzuni. Mwili wangu ukiwekwa mule kaburini, ndugu zangu watakuwa wameuzingira kuona. Mara ya mwisho hapa duniani itakuwa huzuni kubwa. Hiyo ni furaha. Hali inajitokeza pale ni furaha kweli. Kwa hivyo toni ni hali ambayo inajitokeza wakati unaposoma shairi. Unaposoma shairi hilo, toni ya mwandishi alikuwa na furaha, alikuwa na huzuni, ni masikitiko na kadhalika. Alafu kuna umbo la shairi. Swali hili likikosa mwaka huu haliwezi likakosa mwaka kesho. Na upo uwezekano kwamba swali hili huwa linatahiniwa kila mwaka. Kwa hivyo umbo la shairi, wanaambia wanafunzi ya kwamba angalia shairi alafu ujiulize swali rahisi, nimeona nini? Ukitazama tu shairi, umeona nini? Kwa kutumia macho. Na mwanafunzi au mtahiniwa yoyote pale nyumbani, usitumie akili. Kama wewe unataka kutumia akili, funga macho, kisha utumie akili. Tuone kama swali kama hilo utapata. Kwa hivyo ni swali ambalo unatumia tu macho. Unatazama tu, umeona nini? Kwa hivyo unazungumzia, unarejelea, utasema kwamba shairi hili lina beti ngapi? Shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti. Kwa hivyo ni taribia. Shairi hili ina beti ngapi? Tano. Lina idadi ya beti ngapi? Tano. Shairi hili lina migao miwili au vipande viwili. Vina
vya kati katika shairi hili ni ya, kisha vina vya mwisho ni ma. Shairi hili lina kibwagizo. Na unanukuu kibwagizo chenyewe. Kwa sababu ukituambia shairi hili lina kibwagizo, pasi kunukuu kibwagizo chenyewe, tatilia shaka sana jibu lako. Kwa hivyo, shairi hili lina kibwagizo. Unanukuu kibwagizo hicho. Iwapo unazungumzia kituo ama kimalizio, pasi unajaribu kumaanisha kwamba shairi hili halina kibwagizo, wala halina ule mstari ambao unarudiwa kila mwisho wa ubeti. Kwa hivyo utapata kwamba swali la umbo huwa ni swali ambalo ni rahisi kabisa. Yale ambayo umetazama. Jumla ya mizani. Na mizani, kuna wengine wanaamini kwamba kila shairi ni mizani 16. Kama umeulizwa swali la mizani, mtahini ana sababu ya kukuuliza. Iwapo utafikiria tu kwamba kila shairi na mizani 16, basi wewe huenda siku moja utaambulia patupu. Kwa hivyo hakikisha kwamba unahesabu idadi ya mizani. Na utaandika useme kwamba mizani 16, mizani 8 katika ukwapi, mizani 8 katika utao. Hivyo mambo hayo yote yaweze kurejelewa chini ya umbo, tuzungumzie mizani, tuzungumzie vina, tuzungumzie beti, tuzungumzie mishororo, tuzungumzie kibwagizo au kituo, miongoni mwa mambo mengi, miongoni mambo mengine. Kisha pia wanaweza kauliza muundo wa shairi. Muundo wa shairi. Muundo ni umbo la ndani na nje. Mbali na kuangalia shairi jinsi ambavyo tunaliona. Kwa nje tumeangalia, lakini tunazama, ingia mpaka ndani, umbo la nje na ndani. Tunaangazia mambo mengine. Tunarejelea katika muundo, utarejelea yale mambo ambayo tumeyazungumzia katika umbo, na pia uzungumzie maudhui, na hata urejelee dhamira ya mwandishi. Utarejelea tu zile hoja ambazo tumezungumzia chini ya umbo, kisha uzungumzie maudhui, uzungumzie dhamira. Alafu swali lingine ni swali la mtindo. Kwamba fafanua mtindo wa shairi hili. Fafanua mtindo wa shairi hili. Katika mtindo hapa, tuweze kurejelea upekee wa mwandishi unaofanya kazi yake iwe tofauti na ya mtunzi mwingine. Kazi yake ni tofauti na ya mtunzi mwingine. Kwa hivyo tuangazie uhuru wa kishairi, uhuru wa mwandishi, ama uhuru wa mtunzi, kwamba ana uhuru wa kufanya kazi yake, ya kutunga shairi. Na uhuru anatumia mbinu kama vile mazida au mazida. Kuna ingisari. Bali na ingisari, kuna kuboronga sarufi. Bali na kuboronga sarufi, kuna lahaza, kuna tabdila. Tabdila, kuna lahaza, na kuna utohozi. Utohozi, tuanze na utohozi. Kwamba katika shairi hili utapata kwamba kuna utohozi, kuna maneno ambayo yamenukuliwa kutoka lugha moja hadi nyingine. Kwa mfano kutoka lugha ya Kiingereza hadi lugha ya Kiswahili. Kwa mfano plastiki. Nailoni. Plastiki, nailoni, baiskeli. Kwa hivyo pale kuna mbinu ya utohozi itakuwa imetumika. Huo ni mtindo. Vile vile tunazungumzia lahaja. Kama kuna lahaja, kuna maneno ambayo yanarejelea lahaja vile ambavyo nilikuwa nimetaja. Kwa mfano ametumia neno kama vile njia, ndia badala ya njia. Njia
lakini ametumia ndia. Unaweza pata vile vile neno kama vile hapa umetumia vya, hapa tumesema nini? Za. Miongoni mwa maneno mengine ama ya lahaja ambazo tunaweza kusema kwamba vile vile ni lahaja za lahaja za kale. Kuna vile vile mbinu ya tabdila, ambaye ni mtindo, iko chini ya mtindo wa mwandishi. Tabdila, kubadilisha maneno bila kubadilisha maneno kimatamshi bila kubadilisha maana. Kwa mfano, dunia likawa limeandikwa dunia, kwamba tabdili inatumiwa na mwandishi ili kuweza kupata urare wa vina, labda vina vyote vinaishia kwa ya, kwa hivyo kuna neno dunia, kwa hivyo akaweka dunia ili aweze kupata urare wa vina ya. Labda kulia ama lia ikawa ni lia, lia ikawa ni lija, ili aweze kupata urare wa vina ya. Mbali na tabdila, vile vile kuna kuboronga sarufi. Kuboronga sarufi ni sawa na kufinyanga lugha. Kwa hivyo anabadilisha maneno ili apate urare wa vina. Kwa mfano, labda hapa alikuwa amesema kwamba ameenda Ulaya. Na hapa akasema wilaya ya Nakuru. Kwa hivyo ikawa Nakuru ya wilaya, ili ya iweze kuwa ndio kina cha mwisho ili aweze kupata urare wa vina. Kwa ufupi najaribu kumaanisha kwamba mbinu ya tabdila na kuboronga sarufi ni mbinu ambazo hutumiwa na mwandishi ili kuweza kupata urare wa vina, ama vina viweze kufanana, ama vina viweze kutiririka. Kisha kuna mbinu nyingine ambayo inaitwa mazida. Kurefusha maneno ili kupata vile vile urari wa mizani. Kwa mfano, neno linanipotea. Lakini mbinu ambayo mwandishi anarefusha maneno ili aweze kupata urari wa mizani. Tuseme labda katika mshororo huu kuna mizani 15 na nataka urari wa mizani 16. Kwa hivyo atarefusha neno hili ili aweze kupata mzani moja ambao utaongezea hapa tukue na mizani 16. Kwa mfano, wana neno linanipotea, nitalikumbuka kisha nitapeana mfano. Na ingisari ni kufupisha, ingisari kufupisha maneno ili aweze kupata urari wa vilele wa mizani. Kwa hivyo ingisari ni kinyume cha mazida, na mazida ni kinyume cha ingisari. Kwa hivyo hapa anarefusha ili apate urari wa mizani. Kuna mizani 15 katika mshororo unaotangulia, lakini chini kuna mishororo mingine yote ni 16. Kwa hivyo kuna neno ambalo atafanya nini? Atarefusha. Atalirefusha ili aweze kupata mizani 16. Na neno hilo hilo, iwapo anatafuta, tuseme kwamba neno hilo na mizani 17 na anatafuta mizani 16, atalifupisha tena ili aweze kupata urari wa mizani. Kwa hivyo akifupisha ni ingisari, akirefusha ni mazida. Ijapokuwa nikikumbuka neno hilo kabla tuweze kutamatisha kipindi chetu, nitaweza kutoa mfano huo. Kwa hivyo
Hizi ni sehemu muhimu sana ambazo zinazingatiwa katika utahini wa ushairi. Na nikimalizia sehemu hii, kuna lugha nadhari. Kumbuka nimesema kwamba shairi hutumia lugha ya kipekee, lugha mkato ambayo sio lugha ya kawaida. Kwa hivyo lugha nadhari ama lugha tutumbi. Tutumbi. Mtahiniwa anaambiwa aandike katika lugha ya kawaida. Na kuandika katika lugha ya kawaida, mtahiniwa anastahili kuhakikisha kwamba anapoandika jibu lake lisiwe katika mishororo wala katika migao. Anaweza kutumia maneno yake ilimradi ujumbe ni ule ule, lakini jibu lake liwasilishwe katika njia ya aya. Ubeti kama ni ubeti wa tatu, basi ubeti huo, kama unaelewa ujumbe unaojitokeza, tumia maneno yako, lakini uwasilishe jibu lako katika aya moja bila kubadilisha ujumbe. Ukibadilisha ujumbe, hiyo haitakuwa ni lugha nadhari, kwa sababu umeruhusiwa kutumia lugha ya kawaida. Kwa hivyo uwasilishe ujumbe wako kwa kutumia lugha ya kawaida, uwasilishe ujumbe katika aya moja kwa kutumia maneno yako bila kubadilisha maana ambayo inajitokeza. Kuna msamiati ambao hutumika katika ushairi. Neno lolote ambalo limetumika katika ushairi, msamiati kama huo, urejelewe kwa kuzingatia muktadha ambamo neno hilo au msamiati huo umetumika. Sawia na msamiati ambayo hutumika katika ufahamu. Kwa hivyo, ueleze kwa kurejelea muktadha ambamo msamiati huo umetumika. Kama umetumika katika ubeti wa tatu, pale pale, urejelee ubeti wa tatu, usome uelewe msamiati huo una maana gani. Unaporejelea kifungu hicho, jaribu kuondoa msamiati huo, kisha upate maana ambayo inajitokeza. Unaporegesha ama unapourudisha msamiati huo, utapata kwamba kuna maana fulani ambayo inajitokea, maana fulani ambayo inajitokeza. Kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unazingatia muktadha ambamo msamiati huo umetumika kabla ya kuweza kufafanua ama kujibu swali lolote lile ambalo umeulizwa. Kuna jaribu kuangalia wapo kuna swali lolote, japokuwa sijaona swali lolote. Naam. Kwa hivyo, hizi ni sehemu muhimu sana ambazo utainiwa, ambazo kwa mwanafunzi anastahili kuwa makini, na akiwa makini ni alama za bure. Maudhui ni alama za bure, dhamira ni alama za bure, anwani ni alama za bure, toni ni anwani ya bure ama za bure, umbo ni anwani za bure. Kwa hivyo hizi ni anwani ambazo mwanafunzi anachukua. Lugha nadhari, kucheza tu na maneno, tumia maneno yako, ujumbe ni ule ule, usibadilishe, kisha unaweka alama nne. Iwapo unazungumzia umbo, kutueleza tu, shairi hili lina beti tano, hiyo ni alama moja. Shairi lina mishororo minne, hiyo ni alama nyingine. Na migao au vipande viwili, hizo ni alama za bure. Kwa hivyo, nataka nitamatishe kwa kurejelea bahari za mashairi. Kwamba mbali na kutambua mashairi kwa kuzingatia idadi ya mishororo katika kila ubeti, nataka tuende zaidi kidogo tuweze kuzungumzia bahari mbalimbali kwa kurejelea vipengele vingine. Kwamba bahari urejelea mikondo mbalimbali kutegemea jinsi ambavyo shairi linaonekana. Kwa mfano, kuna bahari ambazo zinatokana na vipande, kuna utenzi, kuna mathinawi, kuna ukawafi, na vile vile kuna bantudi. Wengine wanasema bantudi, wengine wanasema kwamba ni marbawi. Vile vile kuna tumbuizo. Kwa hivyo unapata kwamba tunapozungumzia bahari ambayo inatokana na vipande, iwapo shairi na kipande kimoja tu, ise moja tu, basi shairi hilo ni utenzi.
Alafu hiwapo lina migao miwili au vipande viwili. Kwa hivyo sana sana shairi la kawaida unapata kwamba lina vipande viwili. Hiwapo lina vipande viwili basi shairi hilo ni madhina madhinawe. Hapa kipande kimoja. Hapa madhinawe vipande viwili. Kipande cha kwanza utao, kipande cha pili ukwapi. Kumbuka kwamba vile vile migao au vipande vya shairi au vipande vya mshororo. Vipande vya mshororo huwa na majina. Vipande vya mshororo huwa na majina. Kipande cha kwanza huitwa ukwapi, cha pili utao, cha tatu mwandamizi, kisha cha nne ukingo. Kwa hivyo iwapo shairi vile vile lina migao mitatu. Na migao mitatu. Kwa hivyo shairi hili ni ukawa ukawafi. Kipande cha kwanza kuna utao, kuna ukwapi, kuna utao. Kuna mwandamizi na ukingo. Kwa hivyo iwapo shairi litakuwa na vipande vinne ama migao minne, basi ukwapi, utao, mwandamizi na kuna ukingo. Kwa hivyo shairi ambalo na mgao moja, kipande kimoja, utenzi. Migao miwili, mathnawi. Migao mitatu, ukawafi. Migao minne, marbawe au bantudi. Alafu tunapozungumzia tumbuizo, tumbuizo ni aina ya shairi ambalo kwalo na migao mitatu, lakini migao hii utapata kwamba ukwapi kuna mizani nane, utao mizani nane na mwandamizi vile vile mizani nane. Kwa jumla tunazungumzia jumla ya mizani 24 ambayo inajitosheleza 8 8 8. Alafu kuna bahari nyingine ambazo zinatokana na mizani. Mizani, jumla ya mizani. Kuna bahari zinazotokana na mizani. Bahari kutokana na mizani. Mizani. Bahari hizi ni kama vile kikai. Kuna mashairi kama vile kikai. Mbali na kikai kuna tumbuizo vile vile. Tumbuizo. Tumbuizo na ukawafi. Kwamba kikai ni shairi ambalo na mizani 12. Aidha na mizani 4 katika ukwapi na 8 au 8 na 4. Kwa hivyo inategemea. Aidha mizani 4 katika ukwapi na mizani 8 katika utao au 8 na 4. Hilo ni shairi aina ya kikai. Shairi aina ya tumbuizo ni shairi ambalo kwalo lina mizani 24. Lina mizani 24. Alafu ukwapi una mizani 8, utao mizani 8 na vile vile mwandamizi tunazungumzia mizani 8. Kwa hivyo jumla ya mizani 24. Mizani 24, hapa tunazungumzia 12. 8 8 8. Hapa tunazungumzia 8. Kunradhi kwa mushkila ambao umetupata, lakini bado tuko hewani. Kwa hivyo ninapomalizia, kunradhi kwa itilafu hii ambayo imetokea. Kwa hivyo ninapoendelea kumalizia, nazungumzia mashairi ambayo yanatokana na bahari ambazo zinatokana na maneno kama vile pindu, shairi ambalo neno la mwisho katika ubeti unaotangulia ndilo linaloanza ubeti unaofuata. Kwa mfano, kama ubeti wa kwanza neno la mwisho ni Nairobi, ubeti unaofuata unaanza na Nairobi. Na neno la mwisho katika ubeti wa pili kama ni Nakuru, Nakuru ndilo linaloanza ubeti wa tatu unaofuata. Kwa hivyo hilo ni shairi aina ya pindu, ni bahari inayotokana na maneno. Vile vile tunazungumzia kikwamba,
Hapa tunajaribu kuzungumzia shairi ambalo neno moja limerudio rudio. Utapata kwamba shairi limetungwa kwa kuanza neno maisha, maisha ama dunia, dunia ama mapenzi, mapenzi, mapenzi na kadhalika. Alafu kuna shairi aina ya manduma, aina ya manduma ambalo linatoa wazo na jibu. Manduma. Kuna uwezekano kwamba ukwapi unatoa wazo kisha utao unatoa nini jibu. Manduma. Alafu tumezungumzia pindu. Alafu tukazungumzia kikwamba. Kikwamba, mashairi ambayo yanatokana na maneno ama bahari ambazo zinatokana na maneno. Manduma. Aidha sehemu ya kwanza inakuwa ni wazo, sehemu ya pili inakuwa ni nini? Inakuwa ni jibu. Vile vile kuna bahari zingine ambazo zinatokana na vina, kama shairi la mtiririko, vina vya kati vinafanana, vile vile vina tamati vinafanana. Hilo ni shairi aina ya mtiririko, vina vya kati vinafanana, na vile vile vina tamati vile vile vinafanya nini? Vinafanana. Vile vile tunazungumzia shairi aina ya ukara, vina vya kati vinatirika lakini vina tamati vinatofautiana. Vina vya kati vinatirika, vina tamati vinatofautiana, ama vina vya kati vinatofautiana lakini vina tamati vinatirika. Kwa hivyo shairi hili la ukara kuna sehemu ambayo vina vyake vinatirika lakini sehemu nyingine vina vinabadilika. Kuna vile vile ukaraguni, ukaraguni shairi ambalo kila ubeti una vina vyake. Kila ubeti una vina vyake. Ubeti wa kwanza vina vya kati vinatirika na vina tamati vile vile vinatirika, lakini vina hivi ni tofauti na ubeti unaofuata. Kwa hivyo tena ubeti wa tatu una vina vyake ambavyo vinatirika lakini ni tofauti na ubeti wa pili na ubeti wa kwa ubeti wa kwanza. Nikimalizia vile vile kuna bahari za muundo wa beti. Kuna bahari ambazo zinatokana vile vile na kituo cha shairi ama mshororo. Kwa mfano kuna msuko na sabilia. Sabilia na msuko. Sabilia ni shairi ambalo kibwagizo chake hakirudiwi rudiwi. Na msuko ni shairi ambalo kibwagizo chake kimefupishwa. Msuko kibwagizo chake kimefupishwa na sabilia ni shairi ambalo halina kibwagizo. Utapata kwamba lina kituo ama kimalizio. Mwisho kabisa bahari za muundo wa beti. Bahari ambazo zinatokana na muundo wa beti. Kwa mfano tunazungumzia ngojera, shairi ambalo ni la majibizano baina ya wahusika wawili ambao wanachukua nafasi mbalimbali. Alafu kuna malumbano. Malumbano sana sana huwa ni mashairi ambayo yametungwa na washairi wawili, watunzi wawili, kama vile tunazungumzia Malenga wa Ziwa Kuu na Malenga wa Ghuba. Kwa hivyo huyu akitunga shairi mwingine anapinga ama anazungumzia jambo lingine kuhusu ama kurejelea shairi hilo. Kuna baadhi ya maswali ambayo yameweza kutumwa hapa. Labda niweze tu kuyapitia. Je, iwapo shairi linazungumzia masomo, unaweza tumia elimu kama jibu au utatumia masomo au yote mawili? Kwa hivyo iwapo neno ni kisawe cha kingine, pasi na shaka unaweza ukatumia, linazungumzia elimu au linazungumzia masomo. Naam, vile vile salamu mwalimu, ukiambiwa uandike ubeti fulani katika lugha ya nadhari, uandikaje? Tayari nishajibu swali hilo kwamba soma ubeti huo uelewe, kisha ukielewa ubeti unazungumzia nini, andika kwa maneno yako, lakini uwasilishe jibu lako katika njia aya bila kubadilisha maana. Ni mwalimu Kevin Arisa kutoka Kisii, Keroka. Hujaeleza maana ya diwani katika msamiati ulionakili. Kunradhi, pole sana. Diwani ni mkusanyiko wa mashairi ama kitabu ambacho kimeweka mashairi pamoja. Diwani ni mkusanyiko wa mashairi yaliyowekwa pamoja katika kitabu. Asante sana. Kevin Arisa kutoka kule Keroka. Hongera mwalimu kwa somo lako la leo. Nimezidi kuelewa zaidi. Anaya Rich Brian Malindi Premier Secondary. Asante sana. Ningependa mwalimu nijibu hili swali. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Jina sanifu la sio ya kurejelea Biblia katika fasihi. Biblia. Jina sanifu la kurejelea Biblia katika fasihi. Aidha unaweza kutumia kitabu takatifu ama utatumia neno Biblia. Biblia. Biblia sio Biblia, ni Biblia. Biblia. Naitwa Wanjiru na nina swali. Shairi la mishororo 8 huitwa, nimesema unane ama unaweza kusema telemania. Msamiati unane. Ijapokuwa sio rahisi shairi kama hilo kuweza kukumbana nalo.
Sasa huyu naye amepotoka, ameuliza swali ambalo linarejelea vieyusho, ambalo linazungumzia vieyusho. Naam. Tunazungumzia shairi japokuwa ameuliza swali la sarufi. Alafu tafadhali mwalimu, je, taweza kufafanua toni kama hisia inayoibuliwa na nafsi nini? Sadakta, ukweli kabisa, kwa sababu hisia ambayo inajitokeza kwake anapowasilisha huo ujumbe. Jinsi ambavyo Freshley Mwamburi, huo wimbo wake, wimbo ni mfano wa shairi. Vile ambavyo hisia zinazojitokeza kwake Freshley Mwamburi, hisia zinazoibuliwa kutoka na vile anavyosema. Huzuni, furaha, masikitiko na kadhalika. Kwa hivyo ni safi kusema kwamba ni sawa na kurejelea hisia inayoibuliwa na nafsi nini. Sidhani kama kuna swali lingine ambalo sijazungumzia. Japo kama kunalo, kaka Kevin, Boni, unaweza ukatuma swali hilo tunapotamatisha. Sijaona swali lingine ambalo sijalizungumzia. Naam. Kwa hivyo nashukuru sana siku ya leo kukuwa nasi katika awamu ya pili ya Kiswahili kwa shule za sekondari, mada ambayo imelenga watahiniwa wa mwaka huu, mada ya ushairi. Tumeweza kutadavua na tukachambua mambo mengi sana ambayo huwa yanajitokeza katika sehemu hii ya karatasi ya 102 mkwaju 3 fasihi, hasa kurejelea ushairi. Na nina uhakika kwamba wale ambao walikuwa makini wameweza kufaidika. Wazo langu ni kwamba iwapo wewe ni mwanafunzi mtahiniwa, hakikisha ya kwamba wakati wa mtihani soma shairi na uelewe. Vile ambavyo umesoma na ukaelewa ndiko kuelewa shairi, kwa sababu lugha inayotumika katika shairi si ya moja kwa moja. Alama za ushairi ni alama za bure. Usipoteze alama hizi, chukua alama mbili za anwani, uchukue alama nne za lugha nadhari, uchukue alama nne za umbo, uchukue alama tatu za maudhui, kisha mambo mengine utawaachia mtahini mwenyewe ajue vile ambavyo atakuzawadi hizo alama zingine, kwa sababu utakuwa umepata zote. Sina budi kutamatisha kipindi cha leo. Nataka kuwashukuru wale ambao wanazidi kututazama kutoka nyumbani, wapenzi wa kipindi cha Kiswahili, na wale ambao wanaenzi vile vile runinga ya KUTV, kwamba tuweze kuzingatia masharti ambayo tumewekewa na Wizara ya Afya ili tuweze kupigana na jinamizi hili la corona. Vile vile tuzidi kukumbuka kujitakasa tukiwa nyumbani. Asanteni sana. Nimekuwa mwalimu wenu, Mwalimu Otunga Barasa, mwalimu katika shule ya upili ya Riruta Central katika jimbo dogo la Dagoretti County, ama jimbo kuu la Nairobi. Asanteni hadi siku.